vipi Tanzania, mambo vipi marafiki wa Tanzania. Ndio saa mwingine tena wa Kim Channel kuletea habari lo trend, habari lo take over Tanzania nzima. So usahau ku like, ku comment, ku subscribe pia vile vile na ku share. So leo tutaletea habari ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz aka Simba. Msanii anayejulikana East Africa, Africa kwa ujumla na pia dunia nzima. Inasemekana kwamba ameshindwa au amekosa kulipa hela ya kodi ya mjengo ambao anaishi takriban bilioni 1.5. Hali hii imepelekea mjengo wake kuwekwa sokoni au mjengo anaopanga kuwekwa sokoni kwa sababu ya kushindwa kulipa bilioni 1.5. So, hali hii imepelekea Diamond Platnumz kushindwa na vile vile pekea maneno kwa msanii mwenzie Diamond Platnumz ambaye ni Hechi Baba. Mwanaume mwenye mono yake kutoa povu kali kwa msanii Diamond Platnumz. Hechi Baba ameandika na nukuu, kuna taarifa gani huko mtu mwenye bilioni 10 unashindwa kununua nyumba ya bilioni 1.5 mpaka unafukuzwa kodi? Ni aibu, bora yetu sisi maskini tumezoea, ila hizi mbwembwe mbaya eti nina nyumba zaidi ya 30 unafukuzwaje nyumba ya kupanga? Eti msanii bora unafukuzwa kodi? Mimi ninawaambia tu mashabiki, upande wangu mimi nimefulia, nina hali mbaya sana, sina hata 100, ila ninyi mashauzi imekuwaje tena? Bilioni 10 leo, mwenye nyumba anataka bilioni 1.5, hamna hela? Nasema Harmonize amsaidie kulipa kodi, asitolewe vitu nje. Mlitangaza ya kwenu mmenunua, vipi tena? Ebu Harmonize kamlipie, anatolewa vyombo nje. Borangu mimi nimefulia, ila nina furaha na maisha yangu, kazi kwako mzee wa show off. So hayo ndo maneno ambayo Hechi Baba ameandika kwa ajili ya Diamond Platnumz kutokana na situation ambayo inasemekana Diamond Platnumz kushindwa kulipa bilioni 1.5. So that's it for today. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako G Benny, au unaweza kuniita Glanic. So tunaona wakati mwingine, na enjoy, tutafurahi tena na tena na tena na tena. Siku zote nakumbusha kuwa upendo ndo kila kitu, na bila upendo hamna maendeleo, na bila upendo tutaendeleza chuki ambazo mwisho wa siku zitasababishia madhara ambayo yatatuathiri sisi na tuathiri watu ambao tupo nao karibu. So always tushikamane, always tuwe pamoja. As the slogan, Watanzania ni wamoja, tutabaki kuwa wamoja na tutaendelea kuwa wamoja na kushirikiana milele na milele. Ciao.